nataka niambie Ruto, wacha kudanganya wa Kenya. Wacha kutumia wa Kenya kama ondo ya mwanamke atua kupimu. The so-called president. Sisi wanaume atuendi period. Na nataka nionye Junet. Mimi sikuogopi. Unibebei makende wewe. Sikuogopi. Nataka niambie Junet. Kaa mbali na ODM. Hata kama baba ameseme ya kwamba huko, atukutaki ODM. Wewe ndio umefanya Saira ili Odinga si president. Na hiyo ndio ukweli wa mambo. Junet kam, nikikupata kwa rally ya Azimio, ile mbio nitakutoa. Hata kama uko na skirt, utakimbia kama siafu. Unisikize. Na mimi niambie wa Kenya. Ruto amesema kwamba mambo ya house navy. Deposit ya hiyo nyumba ndio uingie kwa hiyo nyumba. 80,000. Nani atoe? 80. Huyo ndio mama mboga Ruto anadanganya, anajengea nyumba. Na mumeweka tu masikio kama wajinga. Mnashangilia. 80,000 kama 100 kununua unga inakushinda. 80 utatoa wapi? 80 utatoa wapi? Mimi nataka niambie Ruto, wacha kudanganya wa Kenya. Wacha kutumia wa Kenya kama ondo ya mwanamke atua kupimu. The so-called president. Sisi wanaume atuendi period. Wacha kutudanganya. Atutuweke 80,000 deposit. Atulipe nyumba miaka 15. Na ukikufa kwa miaka ya pili, hiyo pesa nani atakurudishia? Wewe ndio Mungu sasa unaambia watu walipe nyumba miaka 15 ikue yao. Wabunge la wananchi wa huko. Bwana sisi tunaambia Ruto tafadhali. Wacha kudanganya wa Kenya. Na nyinyi wa Kenya sahemu mmefunguka, mmefunguka macho. Masikio. Asa watu wa Mount Kenya. Mount Kenya nyinyi ndio mlikuwa mnajifanya nyinyi ndio vitu ngumu. Mm. Ruto amewaonyesha yeye ni nani. Mm. Amekaza nut. Funga hiyo nut. Kaza kabisa. Kaza. Funga. Kaza kabisa. Sisi hatuwezi kana udikiteta. Number 3. Nimeona koti imetupa mambo ya usilevi. Ruto anaenda appeal Supreme Court. Mm. Kwa sababu ashapea matakome kitu. Eka kitu. Koma tumekungojea. Na tunawajua. Koma. Mm. Tumekungojea. Na tunakujua. Tunangojea hizo. Tunawajua. Tunakungojea. Tunawajua. Koma. Yes. Tunakungojea. Mm. Na Mr. Ruto. Ukiruli vibaya. Ujue Kenyan. Milioni 58 yuko mbele yako. Tunakuja kama siafu. Sisi hatuwezi lazimishwa tujengewe manyumba. Tuko na maboma zetu, tunakula kwetu. Afadhali tulale nje na tumeshiba. Mwisho, nataka niambie baraza. Wewe ni governor. Salasa ni MP. Usitumike vibaya na wanasiasa wengine huko. Salasa anafanya kitu ambayo iko right. Tule tuwe kale kaimusia kana nywele, kana bishana na Salasia. Salasia kutana na hako tena upige mkono ingini vunjike. Kabisa. Atuwezi kubali maimusia kutumika vipaya. Kwa sababu baraza amehongani. Nataka niambia baraza. Mimi nimekua rafiki yako. Mwambie mchana. Lakini mahali umeguza. Umeguza mahali pabaya. Salasia amenisaidia. Kabisa. Na nataka niambie bwana Kaluari, kaa chonjo. Kaa chonjo bwana Kaluari. Wewe kama utadalisha pia hii kiti itaenda. Na kama utakuwa soko, hii kama nani yako. Mutapangana wewe na Tindi Mware. Mmoja akuwe deputy wa mwingine hapo katikati. Kama Tindi Mware atakuwa ama kama wewe tutawapigia kura. Kwa hiyo mimi nataka nishauri wa Kenya. Baba amekuwa Mombasa na kesho atakuwa Nairobi. Mimi kama msemaji wa Raila Odinga, nimeongea naye. Aguamba. Baba ananipenda sana. Eh. Baba ameniambia kesho atakuwa Nairobi. Mm. Na very soon anapanga mkutano kubwa siafu hapa Jakaranda.
Uma watu. Hapa Jakaranda baba anaingia. Na mimi Okanga nikiongea nimeongea. Baba anatengeneza mkutano kubwa ile itakuwa na Nairobi yote. Watu wote Jakaranda. Kwa hiyo baba nakuombea all the best. Ukae miaka mingi. Live long. Akuambu. Ukae miaka mingi venye huyu amesema kwa kuzungu. Live long. Yaani ukae miaka mingi. Ka. So tunakuombea kuwe na maisha mzuri. Na wewe ndio president wetu. Na usikonde. Na 2027. Tunakuamini wewe ndio president ambao unakuja kutengeneza inji. Hakuna mtu mwingine. Tunakuamini. Hii tu lazima tusafishe. Na hii tusafishe hii kwanza. Kama baba ukitisha maandamano. Hii. Kianze na kwa kina. Wapi? Sogoi. Na wakale njini wamesema wanataka maandamano. Mwisho kabisa nataka niambie Makarena. Usijali. Usijali na tule tu askara tuna pesa. Acha ata askara napigia Makarena ata muua. Askari we ni takataka. Mutu hauna mshahara unapata 1000 ama mwalimu wa NASA. Unatishia Makarena. Askari. Lazima askari wote wajinga. Kuna tu wale maaskari wako na kaswende ya unandi kwa kichwa. Ufali. Askari unatishia Makarena na askari unatumia jeep. Na watu wanatumia gas. Mimi kwangu natumia gas. Karfili gas. Na ile kubwa, ile ya meko tatu. Kama kuja aone. Askari anatumia jiko kama amejaribu ni stove. Unatishia Makarena mtu ambaye ako na V8 zaidi ya 5. Tujua kuna uniform. Wewe unajua V8 inakunywa mafuta ya pesa ngapi? Nonsense. Jina dai niambie huyu askari ambao ulipigia Makarena kumutishia. You are stupid. Yeah. Kikutana na wewe, nachukua kidole nikuweke kwa mkungu. Kuweke kwa mapua. Alafu wewe, kuweke kwa mapua yako. Na kwingine usijirudi kutishia Makarena. Ala. Makarena sio rika yenu. Huyo ni tajiri hapa Kenya na ako na pesa yake na anakula kwake. Maybe what? Sitaki kuongea mbaya unaweza kujua tafu kwangu. Nataka niambie wale mashabiki wa Haiti Rovina TV tafadhali. Kama uko na support kwa sababu mimi ni Nurokanga na niko na watoto 247 wale nasaidia. Namba ya mpesa mimi napeana 0729 na muweke msiedit. Mnyinyi mko na tabia kuedit manamba. Muweke hiyo namba watu wanisapo. Rovina TV mnasikia? Muweke hiyo namba msiedit. 0729 36